6. Has it been followed? Wakati munapanga watu na kuambia watu wapange laini. Munawapea shilingi 500, 500, 500 na 300. That is what the governor is doing. Chapter 6, where did you get that money? Kama ulikuwa nasa honge oba titi ya governor, siungekuwa na pesa yako ya kutosha. So, why are we seeing in our eyes? Second, huyu governor you excellent na kuambia, ata reduce kura zetu kwa sababu that is not the system. Watu wanajiuliza hii pesa natoka wapi. Inaibua kutoka pandi hii, inapelekwa wananchi kutoka pandi ingine. That's a big problem. Na ipitekana chapter 6. Wakati wanasema, they are going to deal with the public land. Public land, mumechukua 58. Mumechukua hiyo ya public land ya railway. Mumechukua kila pahali. Baka Mombasa, baka wapi. Na watu wanajua. Mutawudu museme siyasa. Tutapika siyasa gani ya UDA ama ya Kenya Kwanza. I have to talk the truth. And my president, me, I will stand with you and I will stand telling you the truth.